Karibu sana kipenzi changu. Hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna gani ya kuchemsha viazi vya mchaichai. Tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika. Na kama bado hauja subscribe katika YouTube channel hii, tafadhali subscribe ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Namna ya kusubscribe katika video hii, unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini, kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Kwa kuanza kipindi chetu, kama jinsi unavyoona, hicho ni kiazi kikubwa. Nitaenda kukipasua katikati na pia nitaenda kukimenya maganda kama jinsi unavyoona. Unaweza kumenya maganda yote ukamaliza, au pia unaweza ukapika na maganda, hakuna shida yoyote ile, lakini mimi niliamua kumenya maganda. Baada ya kumenya maganda, nitaenda kukata kwa vipande vidogo vidogo vya size tu. Wewe unaweza kukata vipande mwenyewe unavyopenda. Na pia niliona hivyo viazi ni vichache kulingana na wingi wa watu tuliokuwepo, so nikaamua kuongeza kiazi kingine kilichokuwa kimebakia kwa kukimenya kama jinsi unavyoona. Na baada hapo nikakikata kwa vipande mwenyewe ninavyopenda, kama jinsi unavyoona. Baada hapo, hapo kwenye sahani kuna hiriki, mdarasini wa magome ya mdarasini, kuna tangawizi na pia kuna mchaichai. Baada hapo nitaenda kuweka viazi kwenye sufuria kama jinsi unavyoona. Na nitaweka chumvi kwa ajili ya ladha. Chumvi inasaidia kuleta ladha nzuri sana kwenye viazi vyetu. Baada hapo nitaenda kukata tangawizi, inaleta harufu nzuri, inaleta ladha fulani hivi nzuri sana, na pia inafanya viazi vyetu viwahi kuiva. Bila kusahau nitaenda kuweka magome ya mdarasini ambao pia analeta harufu nzuri, pia na hiriki ambao analeta harufu nzuri. Bila kusahau kumimina maji kwa ajili ya kuchemshia viazi vyetu kama jinsi unavyoona, mimi natumia maji kiasi. Na baada hapo nitaenda kuchanganya kama jinsi unavyoona. Baada hapo pia nitaenda kuweka mchaichai juu ambao tayari niko nimeshausafisha, nimeuosha kama jinsi unavyoona. Nitaenda kufunika sufuria na nitaacha viazi vichemke mpaka pale vitakapokuwa vilaini. Kama jinsi unavyoona, nitaendelea kuchemsha na viazi vyetu viko tayari. Ni vimeshaiva na vimeshakuwa vilaini. Ningependa kujua unapikaje viazi vya kuchemsha nyumbani, ama unachemshaje viazi vyako nyumbani. Hem, tuandike hapo chini ili tuweze kujifunza pishi lingine la viazi vya kuchemsha. Baada hapo, kama jinsi unavyoona, viazi viko tayari. Baada hapo nitaenda kuchuja maji, na kama jinsi unavyoona imebakia hivyo. Usisahau kucomment, kulike, kushare na wenzako ili waweze kujifunza pishi hili. Ni tamu sana. Pishi hili linakuwa na harufu na ladha tamu sana. Nenda ukajaribu afu rudi comment kwenye comment. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea katika video nyingine inayofuata. Na upendo wetu wa leo unaenda kwa Flora Richard Mashahara kutoka Dodoma. Asante sana Flora Richard Mashahara kutoka Dodoma, bila kumsahau Darmas Mora kutoka Saudi Arabia. Asante sana Darmas Mora. Usisahau kusubscribe kama bado hauja subscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Namna kusubscribe katika video hii, unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini, kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao tayari wamesha subscribe, na kwa wale ambao wamekuwa kicomment na kuangalia video zetu. Na pia napenda kuchukua fursa hii kukushukuru wewe unayetazama video hii. Asante sana kwa kutazama video hii, na pia usiache kutazama video zingine za Mapishi Food Life. Kwa heri, tukutane katika pishi lijalo. Asante.